shukran kwa kuzidi kutegea makala ya kapu la sporti. Nilikuwa nimekuuliza swali kwenye mtandao wa kijamii kwamba je, umependezwa na matokeo ya timu yako katika mechi za ufunguzi ya ligi kuu ya FKF. Nafasi ya kipekee mtazamaji, nipitie baadhi ya mbili tatu, nitendewa wili wa tatu haki. Kwenye mtandao wa Twitter kuna @biketi_emmanuel anasema kwamba bila shaka nimependezwa na matokeo, hususan baada ya Ingwe kusajili ushindi mnono wa mabao mawili kwa moja dhidi ya Taska. Msimu huu ni wetu wana Ingwe, shabiki sugu sana wa timu ya Ingwe, biketi_emmanuel. Kisha kuna mwingine huyu, tumtende haki, anajulikana kama @macmillan_mweka anasema bila shaka Ingwe mpaka mwisho. Mashabiki wengi sana hawa wa Ingwe wameweza kujitokeza. Ndio baadhi ya kauli ambazo zinaingia kwenye mtandao. Kisha kuna mwingine, mwelekezo wangu ananipa huyu @dennis_gikonyo anasema ushindi wa Bandari dhidi ya Sofapaka ulinifurahisha, huo ulikuwa mwanzo mwema kwa timu ya Bandari, na nina matumaini kuwa itaendelea kuandikisha matokeo mazuri msimu huu. Shabiki wa Bandari huyo Dennis. Kisha kuna @mumanyi Elijah huyo 01 anasema naam, @bandari official walifanya kweli. Shabiki mwingine huyo wa klabu ya Bandari. Baada ni baadhi ya matokeo ambayo yaliweza kufanyika baada ya mechi ya kwanza kuweza kupigwa. AFC Leopards walishinda 2-1 dhidi ya Tusker, kisha Vihiga United wakaadhibiwa na Kakamega Homeboys, Odhiambo David huyo akifungia Kakamega Homeboys, kisha Bandari wakaipiga Sofapaka moja mtungi hapa Hassan Abdalla akifanya kweli, kisha Kariobangi Sharks ambao wanaongeza jedwali kupitia mchezaji Eric Kapaito. Ndio baadhi ya matokeo. Ni walete ndani wachanganuzi wangu Dennis Sampayo pamoja na askofu wa michezo Jason Sagini. Tuangazie mechi ya ufunguzi. Sagini, ni labda nianze nawe. AFC Leopards dhidi ya Tusker. Trusha huyu mkufunzi, mechi yake ya kwanza anatoa ushindi. Nitasema ni siku mbaya kwa Tusker, maanake Tusker msimu jana katika mechi za ufunguzi mara mingi huwa wanasuasua. Msimu jana katika mechi ufunguzi ya Gor Mahia wakapigwa magoli matano kwa matatu. Sasa tena msimu huu wanapiga na AFC Leopards. Walikuwa anza na Gor Mahia, lakini kutokana na kubadilisha kwa ratiba wakaanza na AFC na kisha wakapokea magoli mawili kwa moja. Ni kichapo mmoja kidogo. Tusker wana bahati mbaya katika mechi za ufunguzi chini ya kufunzwa kwa Robert Matano, maanake hapa ndio wana kikosi kizuri. Walimpoteza mshambulizi mzuri msimu jana alielekea kule Mkana FC, na ni kwamba kufikia sasa hivi Tusker bado, licha kwamba walipoteza katika mechi hiyo ya ufunguzi, bado nafasi yao ni kubwa katika ligi. Lakini AFC Leopards mkufunzi Trusha pamoja na Anthony Modo Kimani, nafasi yao ni nzuri pale klabuni AFC Leopards, maanake katika dirisha la mwisho walifanya usajili mkubwa vizuri kabisa, na ni kwamba klabu ya AFC Leopards sasa hivi, licha kwamba msimu jana walimaliza nafasi ya 9, msimu huu labda wanaonyesha kwamba ile nia ya kumaliza nafasi ya 4 bora au hata kutua ligi msimu huu bado matumaini yao ni makubwa, na huenda pia wakati zaidi kuweza kuwanyakua ubingwa huu kutoka kwa mikono ya Gor Mahia msimu huu. Naam, labda Sampayo, ni kipi kilifanya Tusker kuweza kuboronga? Maana walianza kwa kufunga bao la mapema. Nakumbuka kuna mshambulizi wa Tusker David Majak, rafiki kubwa sana wa Nyau na adui wa walinda lango, alipiga bao safi pale machi ilipokuwa kianza. Wale si Leopards kujitayarisha kuingia msimu huu walikuwa vijana na motisha sana, kina Kambura na wenzake, Betsafe ambaye ni mkubwa amekuja mwapa pesa. Kwa hiyo wana ule furaha, wana ile motisha ile ambayo tunaita morale. Ningeu kuchawazani, nataka mshinde, nataka kudhihirisha kwa mashabiki kuwa mko sawa, mko vizuri, na hiyo ndio timu ambayo watu wanatarajia sana waone itakuwaje. Kuingia pale Robert Matano kidhani hakujipanga vizuri. Alileta wachezaji wazuri, amleta Wellington Ocheng kutoka Gor Mahia ambaye alikuwa na mechi mzuri, lakini pale nasema ile timu ambayo ilijipanga vizuri, wale ambao walichukua zile chances zao za kwanza pata bao wakaweza kushinda. AFC wameanza na mwamko mpya, labda unadhani wataonesha ushindani kwa ligi? Manake msimu jana niliona ilikuwa ni Kakamega Homeboys dhidi ya Gor Mahia. Msimu huu unawapa nafasi AFC? Bado si msimu huu, labda msimu ule ujao, kwa sababu angalia wanachezaji wazuri, una Austin Odhiambo wanachukua viongo kutoka Kakamega Homeboys, wanaanza vizuri, na makocha wawili ambao ni wazuri. Shida ni wale wanakuja kupatana na timu kama Gor Mahia, timu kama Bandari, timu ambazo tayari zimejipanga, ziko sawa pale. Uwezo wao wa kushinda itakuwa vigumu, itakuwa rahisi. Kwa hivyo msimu huu nafasi ya 3 ya 4 wataweza, lakini wao kuweza kutoa taji